Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media. Mkuu wa wilaya Mvomero mkoa wa Morogoro Bi Judith Nguli amewataka viongozi wapya wa chama cha walimu Tanzania CWT wilayani humo kutanguliza maslahi ya chama hicho na waepuke kuwa wabinafsi katika kutetea na kuzungumzia changamoto zinazowakabili walimu. Bi Judith amesema hayo wakati akizungumza katika mkutano mkuu wa CWT wilaya Mvomero ambao umeenda sambamba na uchaguzi wa kupata viongozi wapya ambao watakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Kikubwa ambacho ninawaasa walimu na nimewaasa sana ni kwamba uongozi ni dhamana, na wao kama walimu wanatakiwa kufanya, wanaochaguliwa wote ambao ni watakuwa viongozi watambue kwamba jukumu wanalobeba ni dhamana, wanakwenda kuwakilisha walimu. Waliangalie kama ni sehemu ya kwamba wamebeba dhamana ya wenzao na sio dhamana yao. Hilo la kwanza. Lakini lililo kubwa nimewakumbusha na nimeendelea kuwakumbusha na nitawakumbusha kwamba walimu ni tegemeo la serikali. Na kwa maana naweza nikaita mimi kwa lugha nyepesi kwamba ni taaluma mama, kwa sababu wote katika taaluma zingine bado wamepitia katika huku, walimu ndio kafika huku alikofika. Kwa hiyo kwa kuwa ni taaluma mama, basi wanatakiwa walimu lazima waangalie namna gani wa kupata utulivu wao kama wao, ili waweze kutuzalishia watoto waliokuwa na wenyewe wana performance nzuri. Kwa sababu mwalimu kama anakuwa hana utulivu katika nafsi yake, akashindwa kufanya vizuri, maana yake kuna matokeo hasi na performance za watoto. Kwa hiyo nimeendelea kuwaambia walimu kwamba lazima wawe na utulivu, na utulivu wataupata ambapo watapaza sauti zao kama hivi kuleta katika ofisi zetu kwa ajili ya kuweza kusaidia changamoto zao. Lakini lilo lingine pia katika masuala ya uwekezaji. Tumeona kwamba walimu wengi wanapitia changamoto nyingi. Anatafuta kuwekeza lakini anawekeza katika njia ambazo sio sahihi, ikiwa ni pamoja na kukopa mikopo ambayo inamuumiza yeye, lakini vile vile kwenda kwenye masuala mazima ya kuingia katika masuala mazima ya kutapeliwa na kuingia kwenye miradi ambayo inaonekana kabisa ni miradi ambayo sio rafiki kwao. Kwa hiyo nimewaasa watumie fursa zinazowazunguka wao kama walimu kule wanakopelekwa, ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na kama ofisi ya mkuu wa wilaya, kama wilaya tuko pamoja nao, tutaendelea kuwasaidia kwa staili yoyote ile. Na nimewataka pia waje ofisini kwangu wale ambao tayari kama wana mashamba, ili tuweze kuwawezesha mbegu na miche, ili waweze kujiwekezea kipato ambacho mwisho wa siku kitawanyanyua pasipo kuingia kwenye mikopo au kwenye madeni yasiyo ya lazima. Akizungumzia uchaguzi huo pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa CWT mkoa wa Morogoro Mwalimu Jumanne Nyakiranganyi amezungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu, huku akiomba serikali kuziangalia changamoto hizo ikiwemo kujenga nyumba kwa ajili ya walimu. Pamoja na uchaguzi huu tunaoufanya leo wilaya Mvomero, pia tunakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na masilahi ya walimu katika utumishi wao. Masilahi haya tunayoyazungumzia yanayohusu walimu na katika utumishi wao pamoja na mambo mengine, pia tunajadili changamoto zinazohusiana na walimu. Masilahi tunayozungumzia ya walimu ni pamoja walimu hawa kuboreshewa mazingira ya kufundishia na mazingira ya kujifunzia wanafunzi. Kwa sababu mwanafunzi anapokuwa na mazingira bora, mwalimu pia anakuwa comfortable katika kumfundisha mwanafunzi. Lakini pamoja na hayo, tunatamani sana walimu wawe na nyongeza za mishahara. Swala la kikokotoo bado ni tatizo kwa walimu. Tunaomba serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan iendelee kuliangalia swala la kikokotoo, nyongeza za mishahara, pamoja na mambo mazuri aliyoyafanya kutujengea madarasa mazuri nchi nzima na kuendelea kuboresha makazi ya walimu. Lakini bado tunaomba nyongeza ya mshahara ipewe kipaumbele mwaka huu 2025 kwenye hii budget, na bahati nzuri mwezi huu tunaelekea kwenye budget. Pamoja na mambo kama hayo, kuna changamoto zingine za walimu kuhamishwa, kutokulipwa kwa wakati, swala la madaraja. Pamoja na kwamba
tulipandishwa madaraja, Mheshimiwa Rais alifungua yale madaraja, lakini bado kuna changamoto, wenzetu bado hawajapandishwa madaraja. Kwa hiyo tunaomba jambo hili lipewe kipaumbele. Vile vile tunaomba ushirikiano mkubwa kutoka kwa watumishi wenzetu ambao wako ngazi za halmashauri wanaotuhudumia sisi walimu, lakini tunaomba ushirikiano kwa ngazi ya viongozi wa kitaifa, sisi kama walimu wa wilaya Mvomero. Pamoja na hayo, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupatia huduma bora walimu, kwa kufungua madaraja, lakini aendelee kutokutuchoka sisi walimu, kwa sababu walimu ndo wanabeba taaluma zote za watumishi Tanzania hii. Kwa hiyo mwalimu apewe kipaumbele kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Jina naitwa Mwalimu Aniva Innocent Chalamila, ni mwalimu kutoka shule sekondari Mongola, wilaya ya Mvomero. Kwenye chama cha walimu mimi nilikuwa ni mwakilishi wa walimu wanawake, na sasa nimejiuzuru rasmi nafasi yangu na tumeruhusu uchaguzi kuendelea. Nipende kushukuru kwanza kwa siku hii ya leo kwa kuwa ni siku njema, lakini siku ambayo tumeanza asubuhi na uchaguzi katika kitengo cha walimu wanawake. Katika kitengo cha walimu wanawake tumeweza kupata walimu mwenyekiti wa kitengo cha walimu wanawake, lakini vile vile tumepata mweka hazina wa kitengo cha walimu wanawake na wajumbe 4 ambao wao watafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha wanawake na kushughulikia matatizo yote na pia mambo yote ambayo yanahusu walimu wanawake ndani ya chama cha walimu Tanzania. Uchaguzi ulikuwa mzuri na wa haki, hakuna malalamiko yote ambayo yanaweza kutokea. Lakini vile vile tunashukuru kwamba baada ya kitengo tukaingia kwenye mkutano mkuu ambao umejumuisha walimu wote sasa. Katika mkutano huo tulikuwa na mgeni rasmi. Mgeni huyu rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Mvomero ambaye ametupa na ametuasa mambo mengi. Kabla aliweza kupokea kero na changamoto mbalimbali ambazo walimu wanazipata katika utumishi wao, lakini kero hizo pia ambazo zinapatikana kutoka katika ofisi ambazo tunahudumiwa, ofisi za halmashauri. Rajab Mokiwa, Moka Media. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.